Hier, hast du ein ganzes Pack hier, da ist ein Zumbo, kein Bier. Kamagoro, mas eu vou te dar uma coisa. Você está aqui? Eu estou aqui. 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 Eu Eu não sei se você está aqui. Kitu wameona matiti. Sio matisi. Hemu achana naye. Labda niweza kumuuzia wewe. Au ndo mmeudia kwa heshima yako heshima. Ni babu. Ngoja kwanza ngoja. Niache kwanza.